kwenda haji. Naam, Sheikh, tukiendelea. Kabla tujaendelee Ramadhani, kuna muhimu hapo kwa sababu kuna makosa tunafanya kwa hiyo tasbihi. Kwanza mtakuta mtu anafanya tasbihi na mikono yote miwili. Naam. Yaani mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Kushoto. Utaikana mkono wa kulia. Alafu ile subhanallah kwa kuna kituo. Yale matamshi yote yakamiliki. Iwe ni subhana Allah. Naam. Isiwe subhana, unaona? Unaenda haraka subhana, yani mpaka ile maneno inakosa ile asili yake. Sheikh, hapo ndio tunaanguka. Hiyo kufanya kila kitu kwa haraka. Sasa hiyo subhanallah unakuta mwingine pia, ndio maana tunasema lazima kuwa na subra. Ana subra, hizo subhana anaikimbiza upesi sana, hata hizo Allahu Akbar anaikimbiza sana. Na kwa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, yani inakosa ile asili yake. Takana subhanallah. Subhana ile na iskike na Allah itamkwe. Naam. Na kama ni alhamdulillah, ni alhamdu lillah. Naam. Ile alhamdu ikamilike na jina la Allah likamilike. Naam. Na kama Allahu Akbar ikamilike, sio kubwa, inakuwa haina maana. Ni Allahu Akbar. Naam. Allahu Akbar kwa kituo. Inakuwa